Praise God once again. Karibuni katika ibada yetu ya Jumapili. Mimi naitwa Mary Mbadha. Atuko katika kanisa la Trinity Destiny Ministries upande wa Ngando. Karibu sana tunapoenda kuanza ibada hii. Wacha tuende tukabudu Mungu ingawaje tuko katika manyumba zetu. Popote ulipo, kuwa mwaminifu, abudu Bwana kwa roho moja, na wewe utaweza kubarikiwa popote ulipo. Na tukaweze kufungua kwa maombi. Mfalme mwema, mfalme wa ajabu, tunakuja mbele zako asubuhi njema. Tunasema ni asanti Jehova, ni kwa sababu umetupa uhai asubuhi ya leo. Ni wengi ambao wangetaka kuwa kama sisi lakini hawajaweza. Sio kana kwamba sisi ni wema mbele zako, ila ni kwa sababu ya upendo wako juu ya maisha yetu. Mungu wetu na baba yetu, pokea sifa na utukufu. Tunakuinua, tunakuabudu asubuhi ya leo mfalme. Watu ukapokea maabudu Yesu, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pokea ni kwa sababu wewe peke yako ndiwe unayestahili. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata na kuamini. Amen. Asante Yesu, asante Yesu. Thank you Jesus, thank you Lord. Tunakuabudu Jehova asubuhi njema tukisema unastahili. Tunakuabudu baba yetu ni kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu ndani ya maisha yetu. Pokea maabudu Yesu Kristo ni kama ambayo mfalme tumeyatoa mbele zako. Watu ukayapokea ni kwa sababu mfalme wa ajabu tumekusanyika kwa ajili yako. Asante Yesu, asante Kristo. Thank you Jesus. Tunakuabudu. Tunakuabudu.
Kwa hivyo, tunapoenda usiku Mungu, asubuhi ya leo,
tu pale ulipo, cheza nasi, sifu pamoja nasi, na utabarikiwa. Chezea Yesu. Pigia Yesu makofi. Chezea Yesu mali ulipo. Cheza. Kwa maana uko na uhai siku ya leo. Shama, Shama, Jehovah, Shama, pokea sifa.
praise the worship team. God bless you so much for the good job that you have done. All for the good job that you have done for the Lord. Tunakaribisha tena rasmi wapendo wetu mahali popote mlipo katika ibada hii ya Jumapili. Moyo wako kaamini kwamba kwenye ibada utabarikiwa. Lakini moyo wako kwambia kwamba uko mbali, hao ambao wako hapa kanisani ndio wanabarikiwa, utamiss your blessings. It's just connect yourself. Mungu wetu ni omnipresent, anakuanga wakati mahali pamoja wakati mmoja. Kwa hivyo ukiamini kwamba hivyo tumeimba pamoja na wewe, hivyo tumeongozwa na maombi na wadada wetu hapa, umeomba pamoja nasi, ukweli kwamba ulikuwa kwa ibada na umebarikiwa kabisa pamoja nasi katika nyumba la Bwana. So nakaribisha rasmi na ujumbe unapokufikia mahali popote ulipo, Jashia na your friends na watu wengine, soka tuweze kubarikiwa pamoja na wewe katika ibada ya Jumapili hii ya leo. Tumesikia mambo mengi sana huko nje, ripoti nyingi zake ni zile ambazo zinatuvunja moyo. Ripoti inayokuja kila wakati katika media zetu na information ambayo tunagather everywhere, unapata kwamba zinatuvunja moyo sana. But ni vizuri kujua kwamba kuna ripoti ambayo Mungu anasema, na ripoti ya Mungu ndio nzuri kwa maisha yetu. Unaweza sikia ripoti ya wanadamu na uone kana kwamba dunia inaisha kesho. Unaweza sikia ripoti ya wanadamu uone maisha yako ni kama inakwisha, haina tumaini. Lakini ripoti ya Mungu ni vizuri kujua inasemaje kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Andaa na tumia unaweza andika your comment pale, utuambie unatazama ukiwa wapi. Tungetaka kujua kwamba watu ngapi ambao wanatufollow ama wanasikiliza neno la Mungu pamoja nasi siku ya leo. Andika tu kama ni jina lako ni Naomi ama Wamboi, andika namba Wamboi na I'm watching from Gong ama I'm watching from Kariobangi, na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. I promise you today ya kwamba baada ya ibada hii ya leo maisha yako itakuwa vile ilivyo. Usione kama uko mbali sana, mahali pote ulipo Mungu anaangalia moyo wako, vile ambavyo utajiunganisha pamoja na sisi katika ibada na siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na nataka kuongea the topic ya ujumbe ambao niko nao leo ni how to overcome the spirit of fear. Vile unaweza ukashinda roho ya uoga, especially katika kipindi hiki ambayo Kenya yetu ama dunia nzima inapitia kipindi kizito. Kuna roho ya uoga adui amerelease kwa realm ya watu wengi. Saizi watu hawajui wafanye nini. Kila kitu inakaa kama imesimama. Maisha ya watu inakaa kama haisongi mbele. Maisha ya watu inakaa kana kwamba hakuna maisha nzuri kesho. Ni kama leo kile unachokiona leo ni kama kitakuwa hivyo forever. But I want to encourage you today. Hali hii ni kupita na pita, ni kivuli tu kinapita. Kenya yetu inarudi mahali ilikuwa. Uchumi wa taifa hii utapona. Kenya ita resume. Tutakuwa na utajiri mwingi sana. Kazi zitarudi vizuri, biashara zitarudi vizuri, makanisa tutarudi kama mabudu Mungu vizuri. Hii ni kawingu tu kanapita. Lakini ukiona kana kwamba unakwisha, ukwenda kwa shetani, hivyo ndivyo anavyotaka. But don't agree with the devil, just agree with the word of God. Ya kwamba haka ni kawingu kanapita na kataenda na wewe utasimama katika jina la Yesu Kristo. So roho ya uoga, nataka tuangalie tuone inaingilianga wapi na ni nini kinafanya uoga utawale watu. Hebu tuangalie kitabu cha Genesis chapter 3 verse 10. Tuone uoga ulianzia wapi kuja duniani. Msingi wake ni gani? Nini kilileta uoga hii katika ulimwengu wa sasa? Genesis 3 verse 10. Kama unafika hapo, fungua kitabu chako na Biblia yako, tuweze kusoma kwa pamoja. Na kama umefika, Bwana akubariki sana. Genesis 3 verse 10 inasema, and he said, I heard their voice in the garden and I was afraid because I was naked and I hid myself. Uni Adam wakati alipokuwa katika shamba la Edeni. Maandiko yanasema kwamba Mungu alikuwa amempatia Adam instruction pamoja na mkewe. Ya kwamba vyakula vyote ama matunda yote ambayo imemea huko katika shamba yote mnaweza mkayakula, lakini kuna tunda moja iliyokuwa pale katikati ya hilo shamba la Edeni ambayo ilikuwa ni matunda la mema na mabaya. Na tukari Mungu akamwambia kwamba ile siku mtakula tunda hii hakika mtakufa. Lakini Adam kwa sababu alikuwa kwa sababu dhaifu ya mwanadamu na mke wake pia alikuwa pale, shetani alijua kitu moja. Esoma sababu hao katika uwepo wa Mungu. Esoma sababu hao hawana kitu ambacho kinawatatiza. Hakuna vile wanaishi maisha ya kutomkosea Mungu. So kile alifanya, alikuja kapitia mkewe Eve na mkewe akadanganyika akala ile tunda. Alipokula ile tunda ikafungulia mlango roho ya uoga.
kuwatembelea katika shamba la Edeni, alikuja kaanza kuwatafuta, akaitana Adam, Adam, Adam. Adam amenyamaza. Wakati aliona Mungu ametana sana, hapo ndipo Adam alisema niko hapa. Bwana akamuuliza, kwani umejificha? Kwani uko wapi Adam? Alipotokelezea, Bwana akamuuliza kwa ajificha kwa sababu gani? Akasema nimejificha kwa sababu nilikula ile tunda ambayo tuone tusikule, na nikaona niko uchi, niposa nimejificha. So tunaona dhambi inafanyanga uoga unaingia watu. Uoga uliletwa duniani na dhambi. Msingi wa uoga in this world, msingi wake ni nini? Ni dhambi. Wapendwa, dhambi ni mbaya, na roho uoga unasababishwa na mapepo. Uoga si ya Mungu, uoga sio tunda la Mungu. Na wakati Adam na Eve walifanya dhambi, hapo ndipo alifungulia mlango roho ya uoga. So mtazamaji wangu, walipopata ulipo, ningetaka kukuuliza swali moja. Uoga unaopitia leo, hebu changalie uone, kuna mahali umefanya dhambi, kuna mahali umejichanganya, kuna mahali umefanya vitu ambavyo Mungu alikuonya. Kama kuna vitu kama hivyo umejipata ndani yake, instead ya kujiuliza utafanyaje uoga huu ondoke, enda kwa magoti, mwambie Mungu nisamehe. Unapotubu kosa lako, unapotubu dhambi zako, uoga inaondokana. Adam tunaona from the beginning hakuwa na uoga. Mungu alikuwa anatembelea Adam kila saa tisa ya mchana. Wanakuwa na ngumzo, wana discuss kwa shamba la Edeni. Mungu anamuuliza elefanti wanaendeleaje. Anamwambia elefanti wako salama, leo wameshinda wakicheza. Akitaka kula tunda fulani kama ni maembe, alikuwa anabeba na jirafu na toyo tunda anakula. Anaambia Mungu ile hadithi na story ambayo ameshinda nazo siku hiyo. Mungu anafurahia, Mungu anaenda mbinguni. Kesho saa tisa anakuja tena, wanakuwa na ngumzo. Na kuna siku Adam aliogopa Mungu kwa njia kama hiyo. Lakini wakati Adam alikula tunda, roho ya uoga ilipoingia, maandiko yanasema kwamba Adamu alijificha. Watu wengi wanaosumbuliwa na uoga leo ni kwa sababu ya dhambi. Wengi kwa sababu ya uwizi ambao umeibia taifa la Kenya. Corruption kwa maisha yao imesababisha roho hiyo ya uoga inaingia watu. Sasa hivi kuna watu wakati mtangazio corona iko katika taifa la Kenya, kuna watu wajaitoka nje. Wanaona kama kutoka nje tu nje kidogo ni kama atashikwa na ugonjwa huu. Wameingiwa na uoga. Wamevuta wafanyikazi ambao wanakujanga asubuhi wanaenda jioni kwa sababu wanaona kama watakuja na ugonjwa huo. Uoga umeingia watu. Na kuchunguza vizuri, sababu ya uoga huu mwingi ni kwa sababu ya dhambi. Watu wamejiongoza wenyewe. Watu wamefuata akili zao wenyewe, wakafungulia uoga nafasi kwa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. So tumeona ya kwanza, uoga inasababishangwa na dhambi. Hebu tuangalie vile maandiko yanavyosema. Kitabu cha 2 Timotheo chapter 1. Hapa ni Paul anashauri Timotheo, mtoto wake wa kiroho. Endelea comment hapo kwa Facebook live yetu, tujue mahali ambapo tutazama na vile ambavyo unavyobarikiwa. 2 Timotheo chapter 1 verse 7. Paul alikuwa akishauri mtoto wake wa kiroho Timotheo. Na hapa tunataka kuangalia tujue kwamba, je, wale ambao wameokoka na Mungu amewapa vipawa, wanamtumikia Mungu, wanafaa kuwa na uoga? Kwa sababu pia shetani anajaribu kuleta uoga mwingine katika area ya calling ya watu. Calling ni kusema ni mahali popote Mungu amekuita. Kwa mfano umeitwa ukiwa kama mwinjilisti, hiyo ni wito wako. Kwa mfano umeitwa katika uimbaji kama vile wadada wetu wametuongoza hapa kwa uimbaji, hiyo pia ni wito wao. Labda umeitwa katika area ya kuomba, hiyo ndio calling yako, area ya kuomba. Wengine wameitwa katika area ya kushangilia kanisa la Mungu, katika area ya usafi, katika area ya ushering, katika area yote ya kusimama na watumishi wa Mungu, hiyo ni wito wako. So kila mmoja in the body of Christ ako na wito wake in a different way. Kwamba ni vizuri kuelewa kwamba, je, wito wako mtazamaji wako mahali popote ulipo ni gani? Na je, kipindi hiki ambacho tunapitia kizito, je, wa calling yako inaweza ingiwa na uoga? Hebu tusikie kama unaweza ingiwa na uoga. 2 Timotheo chapter 1 verse 7. Nitasoma na utaweza kubarikiwa. 2 Timotheo 1 verse 7 inasema, "For God has not given us the spirit of fear." Hebu tuanzie basi. Tuanze kuelewa vizuri, tufike kwa fear kwanza, tuduke juu.
verse 5. When I call to remember us and faint faith, that is in thee which dwell fast in their grandmother Lois and their mother Eunice, and I am persuaded that in thee also, and I am persuaded that in thee also. So I don't care about Imani, iliyokuwa na grandmother yake, mtumishi wa Mungu Timotheo. Mama ya, shosho yake alikuwa na imani very strong. Hivyo ndio Paulo anaanza kukumbusha Timotheo. Na akasema hiyo imani ikakuwa kwa mama yako Lois. So Timotheo akawa nakumbushwa na Paul vile ambavyo imani yake ilianzia. Akasema ilianza na your grandmother, and then ikakuja kwa your mother ambaye ni Eunice, na pia ninaamini hata wewe pia uko na the same faith. Wapendwa, acha nikwambie, imani ya wokovu ama mali tuliokoka, kuna mahali inaanziaga. Na imani hiyo mtumishi wa Mungu akipokuwa katika Timotheo, alikuwa anamwandikia kumshawisha ama kumchallenge kwamba inafaa iwe strong kama vile ambavyo shosho yake alikuwa na imani strong. Akamwambia kumbuka Eunice, your mother. Kumbuka Lois, your grandmother. Walivyokuwa na imani iliyokuwa strong. Waliokuwa wamedhibitika vizuri kwa imani yao. Na akamwambia pia wewe ninaamini imedhibitika ndani yako the same thing ama the same way. Haya. Basi nasema, wherefore I put thee in remembrance of those still have the gift of God which is in thee by the putting on of my hands. Asema kwamba pia kumbuka na uchoche karama ya Mungu iliyowekwa na Mungu aliyeka ndani yako wakati nilikuwekelea mikono. So Paul amemwanzia mbali sana. Amemwanzia enzi za Lois, akakuja kwa Eunice, ambaye amekuja kwake mwenyewe, ambaye akamkumbusha kumbuka ile kipawa Mungu aliyokupatia wakati ambaye nilikuwekelea mikono. Wapendwa mahali wote mlipo, nao nisikize vizuri. Wakati uliokoka, wakati umekuwa kutumika kwa nyumba la Mungu, wakati umekuwa kufanyia Mungu kazi, wakati ambao uliwekelea mikono na utumishi wa Mungu, kuna kitu Mungu alinvest in your spirit. Kuna kitu Mungu ameleta katika moyo wako ambacho anafaa kuona result hiyo kitu. So wakati ambao tunapopitia mzito ama mgumu kama saa hii, kuna watu saa hii wamevunjika moyo. Ile kazi walikuwa wanafanyia Mungu, wanajiuliza, je, sasa kwa sababu kanisa zimefungwa na mimi ni mwimbaji, nitaimba tena? Je, mimi kwa sababu ni praise and worship, mimi ni wa kwaya, vile kanisa zimefungwa, je, nitaweza kumwimbia Mungu kwa kwaya ama nitaweza kuomba? Wengine walikuwa ni waombaji wazuri, siku hizi hawaombi, wanaamka, wanashinda, wanalala usiku, hawaombi, maana wanaona kanisa limefungwa, so wanadhani tumaini lao limefika mwisho. Paul anaambia Timotheo, chochea ile karama Mungu aliyokupatia wakati nilikuwekelea mikono. Hebu challenge mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Hiyo kipawa Mungu alikupatia, church ime imefungwa ama haijafungwa, chochea hiyo karama, maana Mungu alikupatia iweze kufanya kazi. Na kusema ya kwamba ile siku natokea challenge yote ile, hiyo kipawa ilale, anakuambia kwamba ichochee. Usinyamaze. Usikubali media kupata information zote. Wata corrupt your gift, wata corrupt your mind. Utajipata kwamba tumaini lako kwa Mungu limeenda chini. Inafaa uelewe kwamba ile kipawa Mungu alikupea unafaa kuichochea. Kama wewe ni mwombaji, piga magoti kwa nyumba omba. Usiku amka uombe. Kama ni mchana wewe ni mwimbaji, zima kila kitu, anza kumsifu Mungu wa nyumba yako. Hiyo karama ichochee. Usikubali shetani akuhubirie ya kwamba kila kitu imefika mwisho. Nilipokuwa nikiarrange message, kuna kitu kilikuja kwa mawazo yangu. Nikasema Mungu ni kama ananiongezea jambo. Akaniambia kwamba kama watu wengi saa hizo wamepotewa na nguvu kwa sababu ya ugonjwa, na je, Antichrist akikuja kwa sasa? Wapendwa, hii ni kitu ambacho Mungu atafungua kanisa macho. Tuelewe kwamba hii ni kitu ambacho tunapitia ni kadogo sana. Lakini kuna ile mecha inakuja, siku zinakuja. Wakati Antichrist atakuja, usome na Book of Revelation na Daniel. Yoyote ambaye atakuwa kimwabudu Mungu atakuwa anakatwa kichwa na anakufa. Wacha saa hizi tukipatikana ukiwa kanisani mnashikwa, mnapelekwa self quarantine 14 days. Antichrist akikuja ni kuua, atakuwa anaua. Je, kama saa hizi imani yako imerudi chini kwa sababu ya ugonjwa wa corona, na Antichrist akija utafanya nini? Wengine mpaka wamecompromise imani yao, wameanza kujichanganya, maana mambo ni magumu kidogo. Na je, wakati sisi takapokuja, isemekane kwamba bila hiyo namba ya shetani
kuuza wala kufanya chochote katika taifa lenye la Kenya. Je, utafanyaje mtazamaji wangu? Wacha hii hali hii ambayo imetukumba sasa hii iwe challenge kwako na iwe challenge kwangu. Ya kwamba tunafaa kuwa na nguvu sana sasa hii. Na tufai kukunjika moyo. Paulo anambia Timotheo, chochea karama ambayo iko ndani ya moyo wako. Na mimi nakwambia leo hii mpendwa, mahali popote unatazama, chochea karama yako. Usikae hivyo tu ati mambo jipeleke. Chochea karama. Amen. Hayabu sikia masema. For God has not given us the spirit of fear, but of power, and of love, and of sound mind. Maana Mungu hakutupatia roho ya woga. So anamwambia kwamba, kupitia kipawa umepewa, anamshauri kwa mtumishi wa Mungu Timotheo, maana Mungu hakutupatia roho ya woga. Usikubali woga uingie ndani ya moyo wako mpendwa. Mkristo mwenzangu mahali popote ulipo, wacha kuangalia Kenya saa hii, wani kama inaenda kusambaratika, wani kama hakuna tumaini lolote, unaingiwa na uoga. Nimekuja nikisikiza radio asubuhi saa hii, wanasema kwamba katika hospitali ambayo wanaangalia mambo ya depression na akili, kumejaa watu saa hii katika taifa la Kenya. Akili za watu zimefika mahali ni kama zimeanza kuharibika, wameanza kwenda hospitalini. Stress zimeingia wanadamu saa hii, wanashindwa wafanye nini. Wengi hawana chakula, hawa ni watoto, maisha yamekuwa mazito, wameingiwa na uoga. Uoga ukadominate, ukadevelop stress, stress ikadevelop depression. Sasa hawajui wafanye nini. But I'm here to encourage you today. Hiyo yote kwa sababu ya corona, lakini kuna jina ambalo limeinuliwa juu ya majina yote. Inuka na mwambie Kristo, nimekuja. Hata kama mambo yanakaa vile yalivyo, unasema huku ni pia roho ya uoga. Mkristo usigonjeke depression kwa sababu ya uoga. Inua imani yako kwa Mungu. Mungu aliyekuokoa hawezi kuachilia. Leo maneno yametuambia vizuri katika neno lake. He will never leave us or forsake us. So kama amesema kama hatatuacha, inua imani yako kwa Mungu. Hatukupewa roho ya uoga. Lakini roho gani? But of power, and of love, and of sound mind. Power manake ni kusema, kuna kitu nimeandika hapa kidogo nataka kusomea. Spirit of power means to performing of miracle, capable and strong. So if his power reside in us and all the things Jesus did, we can do also. Hii power ambayo Yesu alitupatia ni ya kuperform miracle. Ni ya kuwa na uwezo kufanya vitu ambavyo ni vikubwa. Na kama nguvu hizo ambaye Kristo alikuwa nazo ziko ndani yetu pia, tunaweza tukafanya mambo makubwa. So instead of kuachina kutuhurumia na kuwa na uoga mwingi ujikisha utakuwa namna gani, hiyo power ambayo Kristo ametupatia, maana maandiko yamesema hatukupewa roho ya uoga bali ya nguvu. Nguvu hizo ziko ndani yetu. Yesu huyo mwenye hizo nguvu anatawala ndani yako, yuko ndani yako sasa. Anza ku apply hiyo power kwa kuongea. Anza kutamka maneno ambayo ni makubwa kwa maisha yako, ambayo yanaweza kusababisha muujiza ukatendeka kwa maisha yako. Usikae sana kwa kuongea mambo mengi ambayo kama unatukuza corona, ni kama unatukuza shida, ni kama unatukuza mambo ambayo yanafanyika magumu katika taifa la Kenya. Saa hii anza kutukuza jina la Yesu. Maana ile nguvu iko ndani yako, ni ya Kristo mwenyewe. Anza kuongea hata kama unga umepungua kwa nyumba yangu, I know my Redeemer lives. Ata provide kwa watoto wangu, hawatakosa chakula. Kama ni nyumba Mungu atafungua milango, nitaweza kulipa. Anza kuperform miracle kwa kuongea na midomo yako. Maana maandiko yanasema kwamba roho tuliyepewa ni wa nguvu wala si wa uoga. Basi ukifungulia uoga mlango ndani ya moyo wako, utaishi maisha upweke, kufinyika. Asas itakukujia, depression itakukujia, maana hiyo yote inaletwa na uoga. Basi nguvu hii Paulo anavyosema ya kama tumepewa na Mungu, wacha tutumie wapendwa. Tukijua kile Mungu ameinvest ndani ya moyo wetu, hatuwezi tukaongea kama watu wa ulimwengu. Tukijua ile nguvu inatawala ndani yetu, hatuwezi tukaongea kama wanasiasa. Tukijua ile nguvu inatawala ndani yetu, hatuwezi tukaongea kama wanakenya wa kawaida. Mungu atarajiwa watu wake aliyewaokoa na akainvest nguvu zake ndani yao, waongee kama watu wa kawaida. Tunafaa kuongea vitu ambavyo ni vya kiroho. Na vitu vya kiroho ni kusema there is power in the name of Jesus. Tamuka uzima, tamuka afya, tamuka breakthrough, tamuka muujiza. Ndani yako kuna nguvu za Mungu. Ongea mambo ambayo ya kiungu kutoka kinywa chako. Tabiria maisha yako, tabiria watoto wako, tabiria mume wako, tabiria mke wako. Nena maneno ya kimuujiza, maana maandiko yanasema tumepewa roho nguvu.
usipoanza kutamka maneno ya nguvu ambayo roho Bwana alikupea. Ya pili anasema and of love and of sound mind. Yaani roho tuliyopewa ni upendo na pia anatupatia fikra ama akili nzuri timamu ziko sawa. Ni kusema kwamba as long as you are born again Christian, akili yako haifai kuharibika. Oh, hello, praise the Lord. Huyo roho tuliyopewa haufai mawazo yako kuwa depression na kunywa dawa za kulala. Unakunywa dawa za kutuliza mawazo yako. Roho tuliyopewa maandiko sema kwamba ni wa nguvu, ni wa upendo na sound mind. Akili yako inakuwa iko sawa, inawaza vizuri, inatafakari vizuri, inafanya kazi vizuri, haijatembewa na chochote ama ikuwa affected na chochote, maana ule roho tuliyopewa hiyo ndio kazi yake. So ukianza kuona umeanza kudevelop depression, ujue kuna nguvu ambazo ziko ndani yako hauzitumii. Roho Mungu uliyepewa wa kufanya mawazo yako yatimamu ni kama umewacha alale. Ni vibaya sana wapendwa kuona Mkristo apiga dawa za depression. Na maana tumesema kwamba ile power tumepewa ni power ya kufanya tuwe sound mind. Amen. Utajiri huu umepewa kanisa. Utajiri huu umepewa wa Kristo. Usikubali kufinyika katika jina la Yesu. Ya tatu tunasema kwamba about love. Love imegawanishwa in three categories. Na imegawanishwa in three categories, we call it perfect love. Mungu anaita perfect love. Hebu tuone in the book of 1 John chapter 4. Kuna watu wengi wanashikwa na uoga kwa sababu hawana nini? Upendo. 1 John. Aha. Verse 4. Tanzia verse 18 mpaka 21. Biblia inasema hivi. There's no fear in love. There's no fear in love. Mtu yote ambaye yuko na upendo ndani yake hananga uoga. Na hapa tunaenda kusoma leo mpaka 21, utakutana kujua kwamba upendo unashikilia kitu kikubwa sana kwa maisha ya Mkristo. Hiyo ndio foundation na each and every believer. Mtu yote ambaye anaojipenda hakuwagi na uoga. Watu wengi hapo nje kama mtazama saa hii, uoga mwingi ambaye watu wengi wako nayo kwa sababu hawajipendi. Wengine wanajitukia naturally wenyewe, they hate themselves. Hawajipendi kabisa. Mtu mwingine akijiangalia kwa kioo hivi, anachukia uso wake naturally. Mwingine akijiangalia hivi, anachukia pua lake naturally. Mwingine akijiangalia nywele yake, anaicompare na ya mwingine. Watu wanajichukia, hawajipendi. Wakati wa watu wafika mahali uone haujipendi, unaanza kujichukia wewe mwenyewe. Unaanza kujidharau wewe mwenyewe. Unafunguliana roho ya uoga kwa maisha yako. Narudia kusema hivi, watu wengi katika taifa la Kenya hawajipendi. Ukiangalia kama ni msichana, ukiangalia msichana mwenzako, unakompea wewe na yeye. Unasema angalia vile yuko na sura nzuri, angalia vile huyu yuko na mikono mizuri, angalia vile yuko na smile nzuri, angalia vile yuko na kamera kazuri kana metameta. Unaanza kujikompea na kuona wengine ni wazuri kuliko. Ukianza kujichukia, unafungulia roho ya uoga kwa anga yako. Lazima uanze kujipenda. Asubuhi ukiamka unajitayarisha kwenda kazini ama shughuli zako za kila siku, jiangalie kwa kioo, sema wow, can you see this person? Is a wonderful maid. Hallelujah. You are unasema unatazama unaweka kidole kwa kioo na sema wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hebu angalia smile Mungu aliyekuweka. Angalia nywele nzuri nacho na Mungu alikuweka. You are created. You are a wonderful person in the sight of God. Oh God loves you so much. Unajitabiria upendo. Ukianza kujipenda, uoga unafukuza. Hallelujah. Najua dunia hii hakuna mtu anakwambia kwamba ajipendi. Hakuna. Lakini watu wengi, pasa ni kubwa, hakika huwa hawajipendi.
Na ni kwa nini hawajipendi? Kwa sababu ya kujikompea na watu wengine. Kuona ni kama watu wengine wako wazuri kuliko. Kwaona tena kama waliumbwa vizuri kuliko. Na hapo roho ya uoga ikuingia, shetani anakuambia Mungu akupendi. Kwa nini akuumba kama yule? Kwa nini uwe simu upe kama yule? Kwa nini una nywele nzuri kama yule? Kwa nini una mwili fulani fulani kama wa yule? Ikianza kuingia hiyo kwa moyo wako, uoga inakuingianga. Una lack confidence. Ya kuface any challenge in life. Maana fear inakutawala. Kuanzia leo acha niongeleshe moyo wako, anza kujipenda. Hajalishi vile ulivyo. Hata kama ni black, Mungu alikuumba hivyo maana alipendezwa na wewe. Hata kama ni mweupe, penda uwepo wako, Mungu alikuumba hivyo. Hata shape ya mwili wako vile ilivyo, Mungu alikuumba hivyo, penda mwili wako. Ukijipenda, utaondoa uoga kwa maisha yako. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, hebu tuendelee hapo chini, nasema but perfect love casted out fear. Because fear had torment, he had feared, is not made perfect in love. Perfect love casted out fear. Upendo uliokamilika unaondoa uoga. Upendo uliokamilika ni gani? Hebu tuone. Verse 9 inasema, we love him because he first loved us. Inaanza to love God. We love him because he first loved us. 20 inasema, if a man say I love God and hateth his brother, he is a liar. For he that loveth not his brother whom he hath seen, how can he love God who hath not seen? Verse 21, and this commandment have we from him, that who love God love his brother also. So nimesema mwanzo kwamba upendo umegawanishwa in three categories. Kitu ya kwanza, tunampenda Mungu kwanza. Ya pili, unajipenda wewe mwenyewe. Na ya tatu, unapenda jirani yako. Hiyo inaitwa perfect love. Na hapa tumesoma inasema kwamba but perfect love casted out fear. Ukiwa na perfect love, hakuna siku uoga itaingia kwa moyo wako. Imaanisha sema kwamba inafukuzara uoga. So my sister, my brother, my popote ulipo, wewe ambaye unaishi kwamba uoga imekuingia, upendo hii tatu ambayo imegawanishwa three categories, anza kuitumia from today na utakast out fear. Ya kwanza, penda Mungu kwa moyo wako wote. Kila Mungu amesema ufanye, fanya. Jikomit kwake na moyo wako wote na umpende kabisa. Ya pili, penda maisha yako wewe mwenyewe. Penda vile ulivyo. Penda kazi ya mikono yako. Penda familia ambayo Mungu anakupea. Penda watoto ambao Mungu amekupea. Penda ile nyumba unaishi. Penda chochote ambacho Bwana amekupa mikononi mwako. Alafu kisha penda jirani yako kama unavyojipenda. Hiyo ndio tunaita perfect love. Na ukiwa na perfect love, the Bible says you cast out fear. Kama ukiona fear inatawala maisha yako, maybe haupendi jirani yako. Ukiona fear inatawala maisha yako, maybe haupendi Mungu. Ukiona fear inatawala maisha yako, maybe haujipendi wewe mwenyewe. Hebu leo hii unaposikia ujumbe huu, anza kuchiwe uone ni wapi katika area ya upendo umefail. Kwa mfano, Mungu amekufanikisha umenunua unga bando moja kwa nao kwa nyumba. Hapana jifungia. Atukule baada ya siku takwisha ndio kwa duka tena. Taka kujua jirani yako anakula nini. Taka kujua mtoto wa jirani yako mahako na unga ya kule siku hiyo. Upendo wa aina hiyo, Mungu anasema kwamba ina create perfect love before the Lord. Wapendwa, hebu kuanzia leo, nikataka kuwashawishi katika jina la Yesu. Ukianza kujipenda, uanze kupenda Mungu na uanze kupenda jirani yako, from there anza kuangalia vile maisha yako yatakavyokuwa. Hakuna siku uoga utapata nafasi. Biblia inasema kwamba the perfect love casted out fear. Uoga itakuwa inakimbia yenyewe, hata utakuwa unaifukuza. Hautakuwa unaambia roho ya uoga ondoka kwa maisha yangu, itakuwa inatoka yenyewe kwa sababu ndani ya moyo wako uko na perfect love. Kuna watu leo wanaenda supermarket. Mtu anangoja kula anajaza gari, magari yanaenda kama inama hivi. Zote anaye kwa nyumba yake. Na hapo kuna watu wako na shida. Kwa banka hapo na pesa. Yaani hizo dola
pasenye fulani aweze kusaidia watu ambao hawana. Yeye anajifungia na watoto wake na kuandika hapo nje umbwa kali, huko kuna kuingiwa. Kwa sababu mtu huyo ni selfish. Anajua na yeye mwenyewe. Niaulizia ene usati vizuri wane in Italy. Kuna mtu ambaye walijifungia kwa nyumba yao pamoja na familia yake watu 17. Walikufa wote na corona. Na yeye mwenyewe akajua maana alishindwa ni haja gani ya kuishi. So pesa wakazichukua kwenda kujitupa kwa barabara asiwasaidii. Maana ndani yao waliona kwamba hii ugonjwa vile ambavyo imekuja hata pesa zetu, hata mkifungiwa pamoja na jamii yetu kule huko, bado hatuwezi tukajisaidia. Walikufa wote. Let me tell you. Ukitaka kupendeza Mungu dunia hii na kuondolea uoga, love your neighbor. Bila babu unasikia uko na shida na njaa unakimbia kukula, uko mgonjwa unakimbia hospitalini, taka kujua pia mwenzako, jirani yako yuko namna gani. Love your neighbors. Hiyo ndio a perfect love. Na area kumpenda Mungu. Wa Kristo wenzangu, saa hii Mungu anataka kutupima. Kipindi hiki ni akina nani watasustain? Ni akina nani wata maintain their faith to God? Hiyo ndio qualify, itafanya qualify katika upendo wa kumpenda Mungu. Mungu amechoka na Wakristo wanaosema na mdomo wanampenda. Lakini wakati challenge kama hii imefika, maombi wanaacha, ushuhuda wanaacha, wanafanya vitu ambavyo vitamkasirisha Mungu, ni kusema hawampendi Mungu. Kumpenda Mungu ni kusema hata shida iwe ama ikose kuwa, wokovu wako utasimama imara. Utapenda Mungu kama vile ambavyo ulikuwa unampenda mwanzo. Kama kitambo ungelipwa mshahara mwisho wa mwezi, ukatuma fungu lako la 10 kanisani unaenda vizuri, hata saa hii ambayo akutani unafaa kwenda kumtolea Mungu fungu lake la 10. Sio sababu kanisa limefungwa, sio sababu kwamba utatoa, ni kama kanisa limekwisha atakuja kufunguliwa tena. Hiyo ni kusema umeanza kulimit upendo wako kwa Mungu. Haleluya. Labda unakuja kanisani kuosha, maana unaona shiriki watu wanaosha kanisa kila wakati, bila usikie imefungwa, watu wakutani kwa ibada, uliacha. Hiyo nyumba inaingia na vumbi hata kama watu wakutani. Enda huko osha. Ambia Mungu ni asante maana nyumba yangu hata kama tukutani, lazima ukute iko safi. Come and clean the church. Kama kuna kitu nafanya katika nyumba la Mungu, labda unaipanga token ya stima. Usema maana za stima ziwashi huko. Sitaenda. Enda ulipo hiyo stima. Usiache kufanya kile ambacho ulikuwa unafanyia Mungu zamani kwa sababu kuna corona. Hiyo ni kusema unapunguza the love of God in your life. Na Yesu mwenyewe akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Haifai chochote ambacho kinafanyika duniani akifai kutempa na the love of God in your life. Wala mbele mwenda sasa Mungu tuombea kanisa, mtuombea taifa la Kenya. Ndio mnafasa muongeze gauge ya maombi sana. Mwesha Mungu kwamba hamjakatizwa na chochote because mnampenda. Sasa wale ambao mnafunga kila wiki, kwa mnafunga kila wiki siku mbili, ongezeni mbili ama tatu zingine juu. Mwesha Mungu kabisa mnampenda na mnajikomiti kwake zaidi bila ambavyo ni kubaya sasa. Basi hizi nataka kuambia pendo, kuna kichungi kinakuja, Mungu ameachilia. Utakujua how many people they are still loving me. Hallelujah. Ni wazee wangapi bado wananipenda? Ni wamama wangapi bado wananipenda? Ni vijana wangapi bado wananipenda? Na wacha nikuulize swali hili kama ku challenge. Tangu janga hili la corona lipoingia katika la Kenya, umekuwa aje na Mungu? Ushirika wako na Mungu umekuwa aje? Commitment yako kwa Mungu imekuwa aje? Kuna mtu tu wakati ambaye alitangaza serikali hivi siku ya kwanza, hata kazani hajaingia tena, hajairudi kabisa. Hata kujua vile kunaendeleaga. Mpendo umeondokea Mungu. Kuondokea Mungu siwezi kumwambia Mungu sikupendi. Kuacha kile ulikuwa unamfanyia ni kumuondokea. Upendo wa Mungu unasema haufai kupunguza kile ulikuwa unafanyia Mungu kwa sababu janga limekuja. Wakati corona ilikuja ulitupa kimbia kwa na watoto, si bado mko na wao na bado mnawapenda. Mbona Mungu limwachilia? Mbona Mungu anasia jumba lake? Mbona anasia siku zote na Mungu? Haupaswi kujua vile kunaendeleaga. You just there, unangojea serikali itangaze, watu kuja kama bado chachi iko. Bado na watu wanapiga simu, bado chachi iko. Imagine. Upendo wa Mungu unapimangwa hivyo, kama unapungua ama bado unaongezeka. Hallelujah. Nataka kumalizia kusema hivi. Lazima tuinue upendo wetu kwa Mungu.
na mali popote ulipo mtazamaji wangu, labda kuna roho imekushika ya uoga, haujui ufanye nini. Hata kuna wengine sahihi napoongea sahihi kihubiri neno, kuna watu hata usiku wajalala, uoga imetomendo maisha yako, uoga imeshika mbele wako mpaka usiku mlale, maisha yamekuwa mazito, fear imetomend every corner. Ile ripoti tunaletewa kila siku ni ya kutuogopesha. Maisha yamejawa na uoga wa kila wakati. But I'm here to encourage you in the name of Jesus. The love of God. The love of God is still there. Enda kwa Mungu na ujasiri, mwambie Bwana, sitakubali uoga hii itawale maisha yangu. Imeandikwa hatukupewa roho ya uoga. Leo hii tumie hiyo mamlaka uliyopewa. Anza kupinda hiyo roho ya uoga, anza kuiongelesha. Nakukaribisha praise and worship hapa. Anza kuongelesha roho ya uoga kwa anga yako. Anza kuiambia iondoke na kuachilia katika jina la Yesu. Hajisi kama ni uoga wa nini? Ni uoga wa ugonjwa, ni uoga wa shida, ni uoga wa chochote kile. Iongeleshe. Imeandikwa kukupewa roho ya uoga, bali ya nguvu na upendo na akili timamu. There is hope in Christ. There is hope in Jesus. There is hope. There is hope. There is hope. Naenda kuongoza na worship songs na wapendo hawa. Nataka to agree in one spirit. Nataka to connect in one spirit. Ya kwamba roho ya uoga leo hii inaenda kuachilia mtu katika jina la Yesu Kristo. Karibuni sana. Shida barazite. Thank you.
nikutukuze wema wako. Nakushukuru Mungu wa mbinguni kwa upendo wako. Mungu wa mbinguni kwa upendo ulio nao juu ya maisha kila mmoja. Umetukusa na Maria kwa leo Bwana ukiwa na kusudi. Umefanya mlima wangu walipopote waweze kutazama siku ya leo. Maana uko na mpango mwema na maisha yangu siku ya leo. Una mpango mwema kubariki mtu mchana wa leo. Fanya mtu mchana. Uko na mpango kuibariki mtu mchana wa leo Bwana. Asante Bwana wa amani kwa uwezo wako. Asante Bwana wa amani kwa nguvu zako. Asante Bwana wa amani kwa uwezo wa kimbingu. Asante Bwana wa amani kwa uwezo wa msalaba. Asante Bwana kwa huruma za Mungu. Kama za Bwana zinatawala mali hapa siku ya leo. Tunakushukuru Mungu maana wewe ni mwema. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba sote kama baya kama wewe. Thank you Lord Jesus. Na majengo mali kwa wote ulipo. Nataka tuinue imani yako. Kama mega runinga yako nyosha tu mkono pale. Kama niyo simu yako gusa tu screen hiyo simu yako. Kuna hali ambayo kusonga na kuumiza maisha yako. Unasema ndio baba ningetaka unitembelee uniondolee uoga huu. Uniondolee mafadhaiko haya. Niondolee magonjwa haya. Wengine wamebaki na chakula kidogo sijui watoto watakula nini. Wengine sijui nalipa nyumba na nini. Umeingiwa na uoga wa kila aina. There is power in the name of Jesus. The Bible says God has not given us a spirit of fear. I want you to believe with me today. Wakataya na mashaka. Yakuna Mungu anakutembelea na shaka mkononi hiyo simu yako. Na wadini Mungu pamoja nami. Atia uwezo wako na nguvu zako. Unasema kutubatia roho ya uoga, bali roho ya nguvu. Atia za nguvu kwa salamaji wako. Aliyeinua imani yake kwako. Amekuza skrini yake. Amekuza pila ya simu yake baba. Mekebea magonjwa kwa mwili wake ina naima Jesus. Na pucha kila lana za mapepo ambao zimekufinya. Kila la ya shida. Kila ina ya masikini. Roho ya uoga pumaki. I command you now in the name of Jesus. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunasema ni asante kwa kutuhudumia na kutubariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. So Bwana akubariki sana kwa kutazama. Na tunaamini kwamba neno la leo limebariki maisha yako. Na inua tu imani yako. Tumia haya maneno ambayo Bwana ametunania siku ya leo. Anza kuyaongea kuanzia wiki tunaingia. Na utaona maisha yako yatachukua mkondo mwingine. Bwana akubariki sana. Nitwa Pastor Peter Mwangi. Nimeokoka na mpenda Kristo Yesu. Wednesday pia tuko hapa kuanzia saa 9 na pia Friday tutakuwa hapa kuanzia saa 9. Join us those two days, Wednesday na Friday, na pia Sunday tunakuwa hapa kuanzia saa 5.
na Mungu Baba ataweza kunenea na kubariki. Usione umbali, ona ile neno ambalo na Mungu, maana neno la Mungu linaga distance. Bwana kubariki sana, share the message. Bwana kubariki. Shalom, shalom, shalom. God bless you.